Student and Youth Voice Coalition present drama on COVID-19 awareness. You are welcome. Kayaknya karu-karuka, katletnya ya corona, sasa tunako. Tunapiga chafi, mafua makali, yoto linapanda, sasa tunako. Tunapiga chafi, mafua makali, homo inapanda, sasa tunako. Tunapiga chafi, mafua makali, yoto linapanda, sasa tunako. He, we kaka wewe, hebu kuwa mstaarabu. Unapigaje chafi wakati watoto wanacheza hapo? Au juu ukiwa na maambukizi ya corona unaweza kuambukiza na wengine wanaokuzunguka? La, una hata ustaarabu. Ama kweli ukubwa wa ubongo sio wingi wa akili. Ni jukumu letu sisi sote kuwalinda watoto dhidi ya virusi vya corona. Hebu jifunze kuwa mstaarabu, tumia hata kitambaa.